Junet Mohamed amemuta failure. Akili imekwama kama uji ya mtoto. Sasa buroka mkubwa zaidi Junet Mohamed na John Mbadi. Junet Mohamed amefanya ODM ni kama nyumba yake. Junembo mambo ya ODM na Wajaluo na Junet lazima ikatishwe mara moja. Hii mambo Junet anakuja kutudhulumu sisi kama wanasuna isi, lazima tukataa ujinga ya Junet Mohamed. Amefanya ODM. ODM sio chama yako. Na kama unajuana mwenye ODM, sisi kama wapiga kura ambao tunatoka Suna East, tutakupanga. Arudi kwa mwana. Kuna wanaume wengi sana wanafaa kusimama katika hiyo constituency Suna East. Kuna wale watu wengi, kuna moria wengi, lakini sio wewe mtu mmoja. Huyu mtu mmoja ndiye anachukua pesa yote candidate, hadi ananyang'anya pia women rep ya Migori. Amefanya Raila kafail. Hawa. Ni aibu. Junet Mohamed hadi ananyang'anya Fatuma Abdi mwanamke ama pia Muislamu mwenzake anamnyang'anya tikoti yote anapeana kwa mali fulani. Ukienda Garissa isiyo ukienda Garissa Junet ODM anaye ndiye anapanga anachukua pesa ODM anakuja kuchukua anakuja kupeana hapa anapeleka Garissa kama, my friend Junet Mohamed Suna East constituency mambo ya mabarabara haionekani. Uenda aseme Garissa mambo ya ukuje mambo ya miundo misingi kama shule azipo. Mambo ya Suna East constituency hakuna shule Junet amejenga. Tangu akuwe mbunge miaka 12 leo Junet hajajenga hata shule. Hata kufanya renovation na pesa CDF anapewa. Stima mjuku. Kuja mambo ya stima. Hakuna. Amepea cartel. Almost constituency ukiangalia utapata ni almost 10% wako na stima. Kwa sababu gani? Mbunge amekwamilia. Amepea maburoka zake ndio kwa stima. Hatutakaa tukikaa hivi. Tabia Junet Mohamed na tabia Owino Likoa ambaye rafiki yake ambaye alikuwa anatulazimisha akue spika ya na, Migori County ni tabia moja. Tapeli mkubwa kama Owino Likoa. Junet tapeli mkubwa. Kama kuna mtapeli Migori County ni Junet Mohamed. Saa hii amegeukia sasa gavana Uchilo Ayako ati ndiye asaidiwe ticket. My friend, tutachagua Uchilo Ayako kama gavana. Lakini Junet tunadili naye kama Junet. Junet nyumbani. Junet anaenda nyumbani. Junet must go. Junet tunadili naye kama Junet Mohamed. Mambo ya kuja kukuja kusimama nyuma ya mheshimiwa Uchila yako wachana nayo. Wachana nayo. Vita yako ambayo uniletea governor Okotho bado achana nayo. Atanirambia kwamba ati sasa Okotho bado tabia yake ilikuwa na kunyemelea wanawake na kuua. Junet sawa sawa. Okotho bado ndiye unisema kwamba aliua Sharon. Wewe umetuua na umetuua bila maendeleo. Na umaskini. Na umaskini. Hakuna sitima. Hakuna barabara. Mulagai mkubwa ni wewe. Watoto waende shule. Pesa CDF tunajua tunalishwa pesa CDF. Junet anapea nani? Anasomesha nani na pesa CDF? Watoto wake. Hakuna. Alafu anatuambia ya kwamba former governor ati Okotho bado alikuwa na mambo yalikuwa na mambo ya wanawake na kuiba pesa. Yeye pesa yake ambayo ya CDF amepeleka wapi kama Junet Mohamed? Biashara gani naye imefanya naye? Kama si kudhulumu Wajaluo. Ukipata nafasi ya kuajiri kazi katika national government unarudisha kule Garissa. Kwani umechaguliwa Garissa? Aende kwao. Aende kwenu. Junet acha ukora. Kwani umechaguliwa Garissa Junet Mohamed? Hatukupendi na tunakuchukia. Mambo ya Junet kututumia kama mpira wa kondomu tumekataa. Hiyo tumekataa kama jamii kutoka capital letters. Tumekataa kabisa. Tumekataa na tutakubali Junet. Hii mambo yako tumekataa kabisa. Tumekataa mambo ya jinga Junet ambayo ninataka kuletea tumekataa. Unaenda bro. So lazima tuchague viongozi. Yeah. Ukienda game constituency. Hey. Si county. Hey. Tuko na Elisha sio Elisha kubwa. Afanyi kazi. Naoni wanawake. Ni mambo ya Cloud Chesa na PR mingi kama William Ruto. Afanyi kazi. Elisha Odhiambo ni mtu ambaye anafaa kutolewa. Elisha aende. Ukienda aende. Elisha yaani hakuna kama kuna mbunge failure. Ni Elisha Odhiambo. Mimi nashindwa. Na huyu unajua Elisha Odhiambo alishindwa na Jalango Midiwo. Yes. Na hiyo ruma ya Riludinga pia ametuchosha. Baba ruma yako pia sasa ngine unatuweka kwa matata. Kila wakati. Elisha Odhiambo alishindwa na Jalango Midiwo kwa mbali. Sasa ukaonea ruma ukampea. Sasa hii yako wapi? Sasa yako wapi? Madharao. Hakuna maendeleo na kutisha watu. Pesa ndio anakula. Pesa asidi hapa tunajua Elisha Odhiambo anapeleka watu. Wanawake pia auliza watu. Wanawake za watu pia auliza. Lazima tu change. Kama tunataka siasa ya kujenga lazima tu change hapo viongozi. Elisha Odhiambo akanyaga kiendanga. Orengo ndio David Ochieng. Norengo. Ni timu ni ga ya anajua ku criticize. Amtaki Orengo.
Orengo ni mwingine afanyi kazi. Orengo ni lawyer bwana. Utaki Orengo? Aniye ni lawyer kuna. Afanyi kazi, lawyer anafanyi kazi sawa. Gavana, nafikiri unasikia wanasiasa wakisema kwa mfanyi kazi. Mimi nasema bwana. Itakubidi gavana ufanye kazi kwa sababu wananchi wanasema ufanye kazi gavana. Anatetea Raila tu. Tunampenda. Sao, unasikia hapo gavana? So, tunasema kwamba tunataka viongozi wanae jali matenda, utendaji kazi ya wananchi. Yes. Tunataka change county zetu. Tunataka change Siaya. Tunataka change Migori. Tunataka change Umabeli. Kila mahali. Tukua na maendeleo. Hey, Waluo wananyateseka juu yao watu. Swala yangu ya mwisho. Nimesikia rafiki yangu mwingine akisema wao Mkikuyu ni mbaya. Mkikuyu amekufa. Ndio Mkikuyu mzuri. Aenda ambia baba yake amjengee nyumba hapa Nairobi akuja arende nyumba ya babake. Siasa ya ukabila hapa. Siasa ya ukabila peleka kwenu. Kwanza mbunge wangu, mbunge wake ni Lisho Diambo. Ambaye anarandaranda hana hata chama. My friend, ukitaka Kenya hii tusonge mbele, tuondoe ukabila. Sitaki nifije Jaluo ama nitaki nikanywa ukabila kabisa. Hakuna siku Mjaluo atakuwa rais hapa karibuni. Babu Wino. Hakuna. Babu Wino. Hakuna siku. Babu Wino. Ndugu yangu tulia. Hakuna siku. Hiyo propaganda yako peleka mali. Hakuna siku. Hakuna siku. Nataka ni wapesi taswira. Ndiyo mjua hakuna siku. Mutakuwa na marufu ya kusunguka. Na mambo ya dictatorship. Kumukuna kura ngapi. Na muna pikaka percentage ngapi. Kama Raila Amolo Odinga. Amba muna sema muna amini. Ndiyo kura yake 750,000 imelala. 750 ndiye imelala. Kwa sababu wina atapata 750. Baba anafanya mobilization. Kwani baba ni baba ndiye ana pesa? Mobilization ilimshinda. My friend, afikiri wewe unataka kupeleka kwa madhari. Wewe ndio uangalie vizuri. Kama Raila Amolo Odinga ndiye ako na influence. Mombasani ako na influence. Western ako na influence. Masailand ako na influence. Northeastern ako na ani ako na influence kila mahali Nairobi. Alafu unanitajia kwamba wewe mtu. My friend, diaspora. Adi, unasikia, majuu, akura insulin. Akura ya diaspora ya shindi, president. Ndugu zangu, nataka kutoka kwa ndoto. Kure ya Mjaluo ni 2 million. 2 million, wanafiga, wanapiga 800. Inamalizi milioni moja imelala. Mkikuyu akona milioni tano. Anapiga 4.9.9.9. Nyinyi mko na kura ngapi? Tutawanyima. Tutawachukua. Unanyima na wewe ndio waona kitu bwana. My friend Mjaluo mwenzangu. Ili tukue katika serikali nzuri. Tusimame katika kiongozi ambaye anafanya maendeleo. Hapa kama kuna Nyanza, after Raila Amolo Odinga mtu ambaye anasimama na kuwa rais, anasimama kuwa rais ni Simbarati. Ai, peke yake. Ama Rafael Tuju. Hakuna. Kwa sababu Tuju anaweza pata kura ya wa Kikuyu. Huyo Tuju. Hii Kenya lazima uchague kucha. Aya, kama unataka kuwa president, lazima kuwe na kura ya Mkikuyu upende. Ruto si amekuwa rais, alikuwa Kikuyu. Usipopenda, utapenda. Lazima ukue na Mkikuyu kwa debe. Lazima. So, nikiona yani kijana mwenzangu anatukana Mkikuyu, ati Mkikuyu mzuri ni yule amekufa ndafu ananuka. Na mtu ambaye anempea kazi ni huyo Mkikuyu. Anaishi kwa nyumba ya Mkikuyu. Anapanda gari ya Mkikuyu. Ananunua katika duka ya Mkikuyu. Anafanya mjengo. Anafanya jengo kwa mjengo katika nyumba ya Mkikuyu. Huyu ni mtu useless. Hatutaki siasa ukabila this time round. Ndio imefanya watu wa My friend. Mkapi anakula ya Mkikuyu. Hadi mokoka anakula ya Mkikuyu. Pombe ya Mkikuyu, sigara ya Mkikuyu, kahawa ya Mkongo. Akienda kufanya usharati ni ya Mkikuyu. My friend, tuheshimu jamii ya Central. Kabisa. Sijawahi sikia mahali Mjaluo anasimama kwa parliament. Anasema kwa sababu tuko na mambo ya industry ya sukari. Kwa sababu tuko na mambo ya samaki. Tunataka samaki zetu ama ifanyiwe marekebisho. Hakuna. My friend hakuna. Utasikia Mjaluo anasema tunaitisha mambo ya maandamano. Hiyo ndiyo iko kagili yake. Lakini mambo ya miradi hakuna. Utasikia oh, msipofanya tunafanya maandamano. Maandamano italeta pesa kwa mfuko. Maandamano kumwagia mbunge mwenzako maji katika ndani ya parliament. Itafanya Mjaluo atajirika kule mashinani. Hakuna. Maandamano isaidii. Eti wanafanya vitu. Wakati Mkikuyu anasema one man, one vote, one shilling, one man. Nyinyi mnasema oh Mkikuyu ako right. One count. Nina support Mkikuyu. 100%. Kuko, nina support 200%. Mama ya one man, one shilling. Pesa yote itaenda. Wajaluo hawajai kuwa na akili ya uongozi. Wamekuwa na akili ya maandamano ya kutajirika. Oyo ni wachoyo watu hao wanateseka. My friend, nataka munitajie Mjaluo moja ambaye ako na shamba ya miwa. Hakuna.
hautaipata. Babu wewe. Hata mwenye ameajiri. Kwanza kwa jinga ndugu yangu. Toka kwa jinga. Shamba ya babu iko wapi? Siaya. Siaya wapi? Constituency gani? Gunja. Babu anataka Gunja. Gunja kuna mali inalimwa miwa. Amerent. Waja kumbafu bwana. Wako jinga bwana. Shamba ya miwa ni Onyango one more. Toka kwa jinga. My friend. Hautawahi pata mbunge yoyote ya Mjaluo. Nitarudia. Sina wasiwasi. Onyango. Hautawahi pata mbunge ya Mjaluo. Ati yako na shamba ya miwa. Hauta. Onyango ako nayo. Ndiposa unaona hivi wabunge hawana interest ya wananchi. Wako na interest ya tumbo zao. Wako na interest ya maslahi yao binafsi. Ndugu yangu, enda Kisii County. Enda Kisii. Utapata Simbarati ako na ng'ombe ya maziwa. Kwa sababu akikamua atapeleka kwa dairy. Shamba ya nepia. Utapata Mukisii ako na shamba ya kahawa. Na yeye ni mbunge. Yeye ni governor. Yeye ni women rep. Yeye ni MCA. Utapata ako na shamba ya avocado. Yeye ni mbunge. Na yeye ni women rep ni governor. Utapata ako na shamba ya ndizi. Hii ndizi anajua kwa kama hii ndizi atakuja hapa Nairobi. Hakuna mbunge Mjaluo atakaka na shamba ya mapera. Hautawaipata. Hautawaipata. Hata wao ajiri. Shamba ya Selequin. Shamba ya pombe. Shamba kwa maji. Shamba ya magari. Ndio utapata shamba ya kujigama na simu tano. Samaki. Peke yake na kitu muhimu anajua ni maandamano. Kutumia Wajaluo ndio wakufe. Ndio watajirike. Hautawaipata. Ndio maana wanategemea Raila Odinga kama Mungu wao. Kama Mungu bure kabisa. Kwa sababu baba amejiwekeza. Wao wamejiwekeza kwa wanawake. Hawajawekeza kwa mambo ya industry, kwa mambo ya kujenga. Alafu unatuambia Mjaluo anataka kura. Unakuwa rais na kuna matako yako, hauna pesa. Unakuwa marais na nini na matako? My friend, lazima kuwe na numbers ya kura. Pili, kuwa na chapa. Pesa. Lazima kuwe na chapa. Lazima kuwe na do. Numbers ya kura na numbers ya pesa. Ndio maana kwamba Mkikuyu anamata kwa numbers. Anamata kwa numbers ya kura, anamata kwa numbers ya pesa, utajiri. Wajaluo, ukiona kwamba waoria wako ndani ya serikali, wako kwa sababu ya pesa zao, numbers wako chini lakini wako na pesa. They have money. Ukiambia leo hii Musomalia, tunataka 10 million by 5. My friend anakuuliza Ruto, unataka wapo wapi? Analeta 10. Baby. Wakati walikuwa kwa Raila Odinga, akina Dan Duale, walikuwa wanauliza Raila Odinga kitu rahisi, unataka saa ngapi? Ndio maana unaona Joho amefura kwa sababu gani? Anajua yeye ndio pesa ya ODM. Wajaluo wote wakiungana wote, wabunge, MCA na governor wote, waweze fikia Joho mtu mmoja. Joho yuko peke yake. Kwa sababu gani? Joho kuna chapa. Pesa. Baba akisema 10 million ataleta. Hao wengine ukiambia leta 10 million anaambia bara Raila Odinga amekuwa conman. Unakoniwa na uko na matako yako, unakoniwa ni wewe ndio unakona Raila Odinga. Unakoniwa aje? Unawakoniwa kuna. Vijana tuige siasa ya Raila Odinga. Ya kwamba kama wewe umejitosha, wewe ni mwanaume, wewe ni mwanasiasa. Wale ambao wanakusingira wako na utajiri ya mali. Waliosingira Raila Odinga wote ni tajiri. Hakuna mtu ambaye ni maskini ambaye anafuata Raila Odinga, kuna hata moja. Lakini wabunge wetu wanatudanganya. Wote wenye wanafuata ni maskini. John Mbadi hata hajajenga. Wewe unataja huyo kwa mali, unataja wanaume. Hata kwaka kuna barabara hajajenga. Unataja John Mbadi mali, unataja wanaume. Ajui maendeleo. Mtu amekuwa minority leader. GK 15 na flag 15. Anakuwa minority leader na hata barabara ya kwenda kwaka hajajenga. Watu wana impact kwa hii Kenya. Alafu anakuambia bado anakuambia ni chama ni ya ODM. Hata hajajenga. Mandugu zangu from western Kenya, Kenya. Na Luo Nyanza tujichanuke. Watu wainuke. Mambo yangu ya mwisho nikimalizia. Mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Safina Party. Mheshimiwa Rais mtarajiwa Jimmy Wanjigi. Billionaire. Hiyo ni makofi baba. Sauti ya vijana. Jimmy Wanjigi ni sauti ya vijana. Kama kuna mtu anastahili kuchaguliwa rais, kama rais wa Jamhuri wa Kenya, ni Mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Ukisikia jinsi ananena kuhusu mambo ya uchumi ya Kenya, Jimmy Wanjigi akona direction vizuri. Ashajua mahali anafaa kutoa Kenya na kupelekwa Kenya.
Ruto amechanganyikiwa. Jimmy Wanjigi anasemanga kila kuchao. Ukisikia debate ya Jimmy Wanjigi, my friend, taifa hii inahitaji Jimmy Wanjigi zaidi. An intellectual. Jimmy Wanjigi ni mtu ambaye kuna akili timamu. Jimmy Wanjigi ni mtu ambaye anajua miradi ambayo inafaa kutekelezwa hapa ya Kenya. Anajali wa Kenya. Yeah. Mtu anakuambia leo ati tuko na opposition leader. My friend, baba amejaribu. Wale ambao wamepewa nafasi wameshindwa. Ule ni kiongozi anaongoza. Raila Odinga amejaribu. Na kama kuna mtu ako na tabia hulka ya kujenga Kenya, hulka nzuri ya kufanya miradi isonge vizuri, ni mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Jimmy Wanjigi, ukabila tutaki na party. Sasa ukabila tutaki bana. Tunataka mtu anaweza fanya kazi ni Jimmy Wanjigi. Jimmy power. Power. Jimmy power. Power. Lazima tukunye na uongozi. Uongozi bora, si bora uongozi. Yes. Uongozi bora. Tuangali chama. Ndio uongozi ya maendeleo, ni uongozi wa Jimmy Wanjigi. Uongozi ya kesho. Uongozi ambao inaonekana ni uongozi wa Jimmy Wanjigi. Ya kuinua nchi. Safina Party. Sisi kama vijana tumeona kwamba Safina Party. Safina Party. Imetosha. Mheshimiwa Jimmy Wanjigi ni kiongozi ambaye ni kuna madili. Kiongozi ambaye ukisikia akiongea kuhusu mambo ya uchumi ya Kenya, unarumia Kenya. Jimmy Wanjigi usikia akinena kuhusu mambo ya maendeleo yetu, unarumia, unasema jamani tunaenda wapi? Na huwa anaongea ukweli. Yeah. Hajaogopa hii serikali yenye inadhalilisha. Tuchague mheshimiwa Jimmy Wanjigi kama rais wa Jamhuri ya Kenya. 27. Tunakukomboa. Na pia tuchukue pia jamii zetu kutoka Western Kenya. Mandugu zetu ambao ni Waluya pia wamesimama muda mrefu. Wakati tunaleta Jimmy Wanjigi, pia tulete pia Waluya wakuwe katika ndani ya serikali na Jimmy Wanjigi. Yeah. Tusonge naye mbele. Hawa wana msimamo. Waluya mara ya kwanza watapata msimamo. Lazima. Asante ndugu yangu. Mara ya kwanza. Mara ya kwanza. Ndio anaenda kuwa na msimamo. Na mtu ambaye anaenda kuunga kuunga Waluya wote katika chini uongozi wa Jimmy Wanjigi ni mheshimiwa George Natembeya na mheshimiwa Bangi. Bangi ye? Bangi ha. Bangi ye? Bangi ha. Bangi ye? Bangi ha. Bangi ye? Bangi ha. Jakoya mwenyewe. Lazima tukuje na Wajakoya kwa table wakati tuna negotiate na mheshimiwa Jimmy Wanjigi kwa meza. Wajakoya lazima akue. Mbizo Tujue ya kwamba Wajakoya amesema kwamba tunaweza uza bangi nje za nje ili Kenya tutoke katika mambo ya deni. Lazima. Wewe umesikia polisi akishika bangi anajua bei ya bangi. Wanauzanga bangi wapi? Wanajua aje bei. Mandugu zangu. Mandugu zetu kutoka Western Kenya. Mandugu zangu kutoka Luo Nyanza. Mandugu zangu ni kutoka nani Mount Kenya. Ninawarai ya kwamba tusimame nyuma ya mheshimiwa Jimmy Wanjigi kama mkombozi. Tusimame katika jumu nyuma ya mheshimiwa Jimmy Wanjigi kwa sababu hapo hapo ndio tutakombolewa. Tutoke siasa ya maskini. Siasa ya njaa. Siasa ya ufukara. Siasa ya ufukara. Siasa ya kutumiwa. Siasa ya kutumiwa. Siasa mbaya. Wewe ukiona Jimmy Wanjigi ni mtu ambaye anaanza kuita maandamano. Maandamano unaenda naye wapi? Tutumia sana. Lakini maandamano pia ni muhimu. Maandamano yaende kufanya kwa nyumba yako. Maandamano pia ni muhimu bwana. Fanya kwa nyumba yako. Inatengeneza nchi. Enda kwa ODM. Enda kwa ODM fanye siasa ya maandamano. Inatengeneza nchi. Enda huko bwana. Jamaa sana. My friend, nikimalizia hiyo. Siasa ya maandamano ni siasa ujinga ambayo huwezi fanya tena. Wakati wa maandamano unafanya maandamano vizuri. Wakati ya keki wanaume wamejifunga kwa nyumba. Alafu ananyamaza. Alafu sasa mtu anakuambia maandamano gani? My friend, imeshikisha tax. Siasa ya ukumbafu na jinga tuwezi fanya tena. Tuchague mheshimiwa Jimmy Wanjigi ndio mkombozi. Ule ni mwanaume aweze kubali mambo ya maandamano. Ili kampuni zetu ya miwa, kampuni ya miwa, kampuni ya sukari ili jengwe Luo Nyanza. Vijana nataka kuwaambia hivi, tushikane kama vijana wa Luo Nyanza. Vijana wa kutoka Western Kenya, tushikane pamoja. Vijana wote Kenya. Tulete mheshimiwa Jimmy Wanjigi ili viwanda zetu ijengwe kule. Viwanda zetu ijengwe. Mambo ya mtu ambaye kutukuja kudanganya hapa na anafanya maslahi yake binafsi. Tumekataa hiyo. Tusimame dhabiti. Tusimame kimoja katika chini ya mheshimiwa Jimmy Wanjigi. People's Party kutenda kesi baadaye. Asante sana. Wewe wana. The Mark Gino kucha.